Mambo vipi? Ni rahisi tu kudhibiti matumizi yako ya data kwenye application yako ya WhatsApp. Fungua application ya WhatsApp, kisha nenda kwenye settings. Bonyeza data and storage, kisha bonyeza when using mobile data. Ondoa tiki kwenye viboksi vyote, ili kutokuruhusu picha ama video kujidownload zenyewe. Pia, unaweza kupunguza matumizi ya data kwa kuweka on low data usage kwenye call settings. Ni rahisi tu na Vodacom.